Katika sisi wakulima kuna wakulima wengine ambaye ni majirani zetu wanapiga maji excess inaingia kwa shamba yao. Ikishaingia shamba yao inatoka inaingia kwa stream ambao iko karibu inaitwa Munyoni. Ile maji inatiririka kwa hiyo mto mpaka inaenda kurudi mpaka Athi River. Ikiingia Athi River hiyo maji huwa inabeba components za nini za insecticides, fertilizers, manaka wakulima wanatumia hizo vitu. Na ni kawaida ukulimaji wa mboga wote lazima mtu atumie mandawa. Ile mandawa mtu akispray ikianguka kando, maji ikibeba inaingiza kwa ile maji na inaenda kucontaminate maji mengine mahali. Na kutoka hapo hiyo maji ikienda Athi River, wanyama hata samaki kukunywa hiyo maji inakuwa ina shida. Hasa mimi inaniumeza zaidi, manake ni majirani ambao wako juu yangu kwa shamba yangu kwa mboma yangu, na kuna maji mengine yanapitia katikati ya mboma. Hiyo inapitia katikati ya mboma imefanya nyumba yangu store iteketee iingie chini upande moja, kwa vile mchanga imekuwa imesogi huko kutoka juu. Ile maji inapita hapo, inapita katikati ya mboma. Piparanga, yani sile ambao wadogo wadogo, nimeshuhudia wakunywa hiyo maji wanafariki, na wamefariki karibu wote. Saa hii sina yoyote, na nilikuwa na almost kama 30 nizo simesha kufa. Ile maji inapita katikati ya mboma na inaingia kwa shamba yangu, na haiendi haitoki hinje. Ile maji watoto wangu, niko na watoto wadogo ambao nakuta wakati mwingine wanacheza na hiyo maji, wanacheza na matope ya hiyo maji, na hiyo maji ni inaweza kudhuru afya yao. Kwa hivyo ningeomba serikali kama inaweza kwanza ndio tukae na imani, tujue kama hakuna hii maji haina shida. Nilikuwa nimeomba serikali ichukue hii maji iende ifimwe ionekane inaweza kuwa mbaya kiasi gani. Manake ng'ombe ambao zinatumia hiyo maji, kuna ng'ombe ambao zinakunywa hiyo maji, kuna punda zinakunywa hiyo maji, especially zangu, manake inapitia pale, inakuja pale kusangani pale, yani kusimama pale kwa shamba yangu, na niko na shuku hizo zitakuja kuanza kuwa na afya mbaya, na maybe magonjwa yanaweza kutokea bila kujua. Kwa hivyo pia mahali naenda kwa shamba hiyo maji, kuna miti yangu kwa vile na tangi na pale throughout usiku na mchana, vile ambao nimepika hapo kila siku, kuna miti yangu ya pomegranate imekauka shauri ya hiyo maji. Kuna aina nyingine ya miti hii plant hii nini, pumpkin plants zimekauka pia shauri ya hiyo maji kuwa pale kila siku. Ile inapita kwa anguaji, inapita kwa mto. Aya, ile inapita kwa mto kule naye, hiyo mto, hiyo stream ndio mto ambao tunafanya nini? Tunatengeza hii visima ya kuchota maji wakati ambao kuna mvua. Lakini sasa ile maji inaingia pale, tunashuku iko na chemicals kali kali. Sisi tunatoka kwa hiyo shamba irrigation, na tunaona tutakuwa na shida ya maji, maana hatuwezi kuchukua hatuwezi kuchota maji hapa tena. Shauri ya hiyo kwa ndani.
nani wakaruka. Ma. Batu kama hivyo ni hivyo hivyo na asya vya songo. Pa, tuwe zina watu tu. Tu mara vile. Yo siempre.